Social media as a letter, please. Okumbuke, boy child.
Hiyo balance haiwezi kuwa completely. Wakianza kufocus kwa boy child, watafocus kwa boy child. Lakini kwa inete juu kiasi, sahi kwa hivi. So inafaa kukia hivi kiasi. Kila msa anaenda shughuli. So media house tafadhali at least come na jaribu kuempa boy child sana sana manzeme saulika sana na kama uko hapo na in case boy child kama open up kwa kama ni mwanaume anakuja kwa kwambia manze bro napitia hii shit wacha ufala acha kumwambia tu wewe ni mwanaume kufa kwa kimwanaume manze hapana sikiza hiyo msee akona story na amekutraza pia sema kuja na kwambia bro napitia hivi na hivi na hivi manze msaidie mali unaweza lakini sasa nikikwambia mazuri na ndio kwenda kumbashi tu kusema si ati si fulani si ati kevo na nini na pia anajifanya ngali ameweza pale mazuri kama ni ndoanze spidi nini nini ni hiyo story na bad mse itakuwa very laughing moment jamaa kujia di niko na noma na fundi wao lakini ile time atakuwa utakuna ta RIP kimsame dai huko ndo utajua kweli inauma. So, So let's support each other as boy child and all life of course matters. And this is made of a boy child association in Kenya. Not dress up for India. I said, I'm not going to go to you. I said, speak up. Boy child, speak up. Bongea. Bongea, man. Shukran sana, man.